Tume ya uchaguzi ya nchini Msumbiji imemtangaza Daniel Chapo kutoka chama cha Frelimo kama mshindi wa kiti cha urais kufuatia uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliofanyika Oktoba 9 mwaka huu. Kulingana na tume ya uchaguzi ya Msumbiji, Chapo amepata 70% ya kura zote zilizopigwa, huku Venancio Mondlane kutoka chama cha Podemos akivuna 20% ya kura kwenye uchaguzi huo. Matokeo hayo yaliyotangazwa siku ya Oktoba tarehe 24 yanakifanya chama tawala cha Frelimo kuendeleza utawala wake katika nchi hiyo inayopatikana kusini mwa Afrika licha ya malalamiko ya wizi wa kura kutoka vyama vya upinzani nchini humo. Chapo mwenye umri wa miaka 47 anakuwa rais wa tano wa Msumbiji akichukua nafasi ya Felipe Nyusi ambaye muhula wake wa vipindi viwili umefika kikomo. Kulingana na wasimamizi wa uchaguzi huo, mchakato huo haukuwa wa huru wala haki, huku Umoja wa Ulaya ukiainisha baadhi ya makosa wakati wa zoezi la kuhesabu kura. Hata hivyo, tume hiyo ya uchaguzi imekana madai hayo. Kwa upande wake, Mondlane ambaye amejitangaza mshindi ameitisha maandamano ya nchi nzima siku ya Alhamisi na Ijumaa. Tayari miji kadhaa ikiwemo mji mkuu Maputo, maandamano yameshuhudiwa kwa kiasi kikubwa. Kevin Sewe, Mwanzo TV.